Mimi kwa mwaka moja na nusu ile kazi nimefanya Isiolo County, mimi mnajua kwa miaka 10 ya kazi. Wale ambao wamezoea kuzuia watu kazi, ati wanataka kuzuia G4G focus. My friend, I cannot lose focus. You will not divert me from my core mandate of serving the great people of Isiolo County. Try me. Nisikia yule akisema unajua hospitali hata haina parado. Alafu sikuwa walikuja hapo kwa hospitali kuangalia kama haina parado ama iko nayo. Waliingia. Wajaingia. Sasa wanajua hospitali iko na madawa, tuliongeza manato sasa tini, tukaandika clinical officers, kwa sababu story yao ya upenyo hawakuingia. Walikuwa wanaongea mambo ya moto. Jamani, mimi manifesto yangu nikiomba kura, nilisema nitahakikisha tume upgrade facility ya mortuary ya Isiolo iweze kuwa na capacity ya kubeba 100 babies. Ama siku sema hivyo. Na hiyo itaakisha tukutumiza. Hiyo mortuary imekaa hivyo miaka 10. Imeharibika, iko hivyo, hawajawahi ongea. Sasa wameona tumetangaza December last year, wameanza kupiga kelele. Wao ndio kupiga tu kelele mpaka Yesu arudi. Mimi niko na contract na wananchi wa Isiolo. Hawa ndio wanitakuwa. Watanijibu kama nimefanya kazi ama la baada ya miaka 5. So wewe hauna standing or authority to lecture me or to tell me what I'm supposed to be doing. When I was voting for votes, I sent my manifesto to the great people of Isiolo, and based on my manifesto they will ask me question about it. Hata mauti ya manifesto, mimi sikupangana manifesto ya mtu mwingine. Mimi ni vema kama Guyo nitafanya ABCD. Wewe huwezi kuja kuniambia ni gani nitafanya, hapana. Na wananchi walichagua wakijua manifesto yangu ilikuwa gani? Ndio. Si kweli? Na wataniuliza maswali based on that manifesto. Mimi nakumbuka miaka 5 kama Kayole, nilipatia watu 6000 title deed. Isiolo ilikosa title deed, si ndio? Kenya mzima watu walipata title deed. Nisema nilikuwa nipaita hii kwa sababu ya nini? Siko watu ya jana kwa pili? Si viongozi mlichagua? Wamezuia wananchi wasipate taifa hili. Ule kiongozi mlichagua ni mzuri kweli? Wewe mtu ambaye unaenda kwa pili kuzuia wananchi wako wasipate cheti miliki ya ardhi, ambaye akipata umaskini wa mali. Alafu unasimama na kuambia wewe mjiongozi. Aenda nyumbani. Wewe unakaa umezoea kutuma. Mimi fitina yako haiwezi kunizima usingizi. Na wakati hiyo ikifika, Mungu anatafuta watapoti. Sinifoni. Lakini mimi wata nifanye kazi. Mimi kazi yangu ni kuchapa nini? Kazi. Niko na contract ya miaka 5 na wananchi wa nini? Watukufu wa Isiolo County. Baada ya miaka 5 wananchi wataangalia kama nimefanya kazi ama sijafa. Mimi nimesema sina wakati ya kupiga siasa. Biashara ya domokaya mimi sita. Mimi nataka munigage na ile work minafanya. Munipatie kiti mara ya pili kwa ile kazi nimefaa. Na nilisema mimi Guyo kama sijafanya kazi siwezi rudi kuomba nini? Si ni kweli? Kama kutoka Kenya ipate uhuru hamjawahi ipata maji. Na munapiganga nini? Kura. Si ni kweli? Kila mwaka munajenga serikali kila nini? Lakini wamama wanakunywa maji chafu, watoto wanakunywa maji chafu, watu wanapata huko? Mnataka tuendelee hiyo barabara? Hapana. Ya siasa bila huduma? Hapana. Biashara ya siasa bila huduma wananchi wamefanya nini? Wamekataa. Hii akadeli kutoka Kenya ipate uhuru haijaipata nini? Maji. Ni kweli ama ni uongo? Hii ward ya Burat tuliweka bohol ngapi? 3. Moja iko hapa akadeli, nyingine iko Akili na nyingine iko LMD. Yote iko wapi? Si ni matunda ya kura yenu?
Kazi inafanyika ama haifanyiki? Inafanyika. Nilisikia wengine wakisema hii kitu imechimbwa na NGO. Imechimbwa na NGO ama na sisi? Sisi ya county government. County government wamechimba bohol wapi? Hapa. Alafu UNICEF ikaweka tangi na ikaweka so? Sola. Tunaelewa? Fence ni sisi county. Na fence pia ni county? Ni mzuri kuelewa. Sisi tumechimba, tukapiga fence na UNICEF ikaweka tank na ikaweka nini? Sola. Kwa hivyo tunashukuru UNICEF kwa kupatana na County Government of Isiolo ili kuhakikisha watu wa Isiolo wanaweza kupata nini? Maji. Ndio ili tumalize ugonjwa ambao inaambatana na nini? Na maji. Tunaelewana? Akili pia si tumechimba ikakuwa equipped na nini? Na UNICEF. Same na LMD. Kwa hivyo tunashukuru UNICEF kwa kupatana na sisi. Alafu ile adaba piwali imechimbwa na NGO. Sisi hatujahusika ndani, lakini tuliwasaidia kufanya survey, tukawapatia technical people wetu, wakafanya hiyo kazi yao. Na tunawashukuru sana.